Bwana, katika safari ya kutengeneza mabilionea Tanzania, yani mabilionea connections, haitawezekana kama kutakuwa hakuna wathubutu wenye ndoto kubwa ya kufanya mambo makubwa, wenye mission na vision kubwa sana za hatari. Mapinduzi ya kiuchumi na viwanda kamwe hayataweza kuja na kutokuwezekana kama tutaendelea kuwa na taifa linalotegemea watu wanaoagiza bidhaa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Ndoto kubwa zinakuja na maono makubwa na utekelezaji wa kishindo. Wakati ninasoma darasa la 5B pale Makurumla shule ya msingi, kuna kashairi kaliko kanasemaga hivi: kama mnataka mali mtayapata shambani. Hapa leo niko shambani hapa. Nimekuja, unapoongelea mambo ya viwanda, lazima ujue namna gani malighafi zinazotumika kwenye kiwanda zinapatikana shambani. Leo niko mkoa wa Pwani na hapa niko shambani ambako malighafi kwa ajili ya viwanda huwa zinachakatwa na kuzalishwa. Na katika kutengeneza mnyororo wa thamani katika nchi yetu Tanzania, na tunapoongelea made in Tanzania, tunaongelea mambo kama haya kutolewa huku kupelekwa kwenye kiwanda. Afikisha kwenye kiwanda, kinachakatwa, kinakuwa product. Ikishakuwa product, ndo mzigo mzima unaopata wewe na kutumia na familia yako, unafurahi na kushukuru. Leo made in Tanzania, tukafunga zetu safari katika mnyororo wa thamani mpaka katika mkoa wa Pwani. Hapa unapoona ni Rumi and Daughters kiwanda hiki, ambako hapa wanatengeneza uji ulio tayari. Habari ndio hiyo hapo. Yale mazao yanayopatikana, unga, soya, sijui nini, unachukuliwa kwa pamoja, alafu ndani washachukua yale mazao, na wao pia wakagundua ipo fursa ya watu ambao tuko bize kufanya mazoezi kupunguza vitambi, tuko bize kuandalia watoto uji kwenda shuleni asubuhi, lakini pia unahitaji lishe bora. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi pia ya watu wenye utapiamlo, watoto chini ya miaka 5, imeongezeka. Wakagundua hapa sio kulalamika na kuliongelea tatizo, ila na majibu ya kuweza kutatua tatizo la utapiamlo kwa watoto, lakini pia na kwa watu wazima. Made in Tanzania kama kawaida. Tunaanza safari yetu kutaka kujua yaliyomo yamo, na thamani hii imejengwa kwa hisani kubwa sana na Rumi and Daughters. Iki hapa tuanze. Safari ya kaka Rumishieri Show ilikuwa sio rahisi, kwani alianza kushuka chini, yani kutafuta madini ya Tanzanite huko Mererani. Baadaye kuanza kuuza mitumba pale katika jiji la Dodoma, huku akifanya kazi ya kujitolea kuelimisha rika, kazi ambayo hii kazi ilimsababisha kutana na mkewe Robin na kwenda zake huko Mamton, New Zealand, na kuanzisha familia yenye watoto 3 wa kike, ambao hawa ndio wamemsukuma kuanzisha kiwanda hiki cha Rumi and Daughters. Asante sana. Biashara inaanza na wazo, yani idea, inakuja ule msukumo wa ndani kabisa. Hii inasababisha baadaye sasa uanze kufanya vitendo. Kuna msemo usemayo kwamba kifungua kinywa, yani breakfast, ndio mlo muhimu kuliko yote katika siku. Lakini wengi wetu hapa nyumbani Tanzania, hasa watoto, hawapati ile breakfast bora yenye virutubisho vya kutosha. Kaka Rumi anaona fursa hapo. Baada ya kulalamika, akaja na suluhu, akacheza na demand na supply. Kanuni muhimu sana. Kwa hiyo hapo tayari. Niko tayari. Hapa tayari uji tayari. Rumi and Daughters. Rumi and Daughters. Ni nini hasa mtu akisikia Rumi and Daughters kwa mara ya kwanza? Rumi and Daughters ni watengenezaji wa breakfast cereals. Vyakula vya asubuhi ambavyo uhitaji maandalizi makubwa. Kama unavyoona uji huu nimeutengeneza ndani ya dakika 1, unakuwa tayari. Sisi tayari tumeshakupikia uji wetu kwenye mitambo. Kwa hiyo wewe una sukari, una maziwa, una macronutrients za aina 17.
Kwa hiyo unachukua asubuhi mapema, kama ni mtoto, kama ni mzazi, unakimbia kazini, unachukua kikombe chako, maji yako moto, unachanganya, unakunywa. Kwa hiyo sisi ndio kampuni tunafanya ni kutengeneza nutritional lishe ya chakula chenye lishe nyingi na pia cha haraka, kutokana na maisha ya Mtanzania jinsi yalivyokuwa busy. Kwa hiyo tukaona fursa hii, ndio maana tukaamua unapoamka asubuhi ukaamua mrahisishe mtu kwa maana ya gharama ya muda, gharama ya pesa na gharama zingine kwa kutengenezea uji, una virutubisho vitu vinavyopaswa. Huu unga una virutubisho vya aina 17. 17 ambavyo vitu viko hapa nyuma. Kwa hiyo huu unga una vitamini vyote vinavyohitajika. Ndio, unga huu uko recommended na WFP. Tunatumia virutubishi vinaitwa V13 ambavyo ndio viko hapa ndani. Ukiangalia kuna virutubishi vya aina 17 na una ubora wa hali ya juu. Uji unaweza kunywa asubuhi, mchana, jioni au asubuhi pekee yake? Uji ni sehemu yote. Kama unaona paketi kama hii, asubuhi unamimina kwenye kikombe chako. Mtoto anaamka asubuhi na mapema, hana sababu ya kuja kuamsha mama kwenda kuamka kumtengenezea uji. Mtoto anakuja, anafungua, anachukua maji yake ya moto kwenye thermos, anachanganya, anakunywa, anakimbia shule. Mama unapata muda kukaa kidogo kitandani, sababu maisha yameshakuwa busy sana. Na mama unakwenda kazini, unachukua pochi kama hii, unaweka kwenye mkoba wako ukiwa ofisini, unachukua maji, ofisi siku hizi yana keto kama hizi nyingi, unakoroga, unakunywa, unaendelea na kazi. Mama unakwenda hospitalini, uko safarini, unachukua paketi yako kama hii, unaweka kwenye mfuko, unakwenda hospitalini. Mtoto anaumwa, unamkorogea, unakwenda hospitalini kumwangalia mgonjwa, unampelekea hii na maji ya moto, yale mambo ya kuchemsha. Mpoteze muda kusubiria uji uchemke, unampelekea mgonjwa uji, unakaa pale siku nzima. Sasa hivi shapita na wakati. Tumeshaingia Tanzania ya viwanda sasa hivi. Kwa nini mliamua mchague uji? Yaani fursa Tanzania ziko nyingi sana na unga unaweza kufanyia chochote unachokitaka. Kwa nini mliamua mchague njia ya uji? Uji ndio tumeanza nao. Lakini ni kutokana kwamba ni fursa ambayo tumeiona kwamba kuna bidhaa nyingi za uji sokoni ambazo tuliona Tanzania wengi wanapenda uji, na vile vile tumeingia kwenye bidhaa ya uji ni kwamba kwa vile kwa ajili ya kuboresha afya za Tanzania na afya ya mtoto, kwa sababu tumeona kwamba tukiweka vitamins za kutosha, sababu kuna asilimia kubwa ya watoto wetu wa Tanzania tatizo la kudumaa ambalo lipo kubwa sana, asilimia 30 kwa ukiangalia kwa data sasa hivi, kwamba watoto wengi wanadumaa kutokana na kutopata vyakula vya kutosha, virutubishi ya kutosha. Kwa hiyo tuliona fursa hii ni kusaidiana na serikali, kusaidiana na jamii yetu kujaribu kuboresha afya za Tanzania. Safari ya mjasiriamali siku zote ni milima na mabonde. Ndio maana Waswahili wanasema usione vyaelea ujue vimeundwa. Si kila kitu ni rahisi kuanzisha, lakini biashara ni kitu ambacho lazima uambiane na nafsi yako kwamba mapambano yanaanza. Tuliamua kuanzia hapa kutokana kwamba tuliona fursa ya uji. Soko la uji ni kubwa sana Tanzania, na uji tunaokula ni wa mwingi, na vyakula vya asubuhi tunapokula vingi, kwamba tunaona watu wanachukua mtama, mahindi, ngano, sijui kitu gani wanachanganya ili kupata ile lishe kamili. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba tukimsaidia Mtanzania kwenda direct kwenye chakula chenye lishe ambayo tukamwekea ikawa direct, anakuwa nachukua ikawa rahisi zaidi, tutakuwa tumemsaidia Mtanzania wetu. Na vile vile kuna potential ukijaribu kulisha mtoto chakula chenye lishe, ina maana kwamba hata kiakili mtoto anajengewa kiakili. Kwa hiyo tumeona fursa hii, tukaona kwamba sio kupata faida tu kwenye pesa, lakini vile vile kuboresha afya ya Tanzania wenzetu, ambayo ndio moja ya core goals ya biashara yetu. Okay. Yeah. Ni uji mmemaliza au mnategemea kuwa na products zingine hapo baadaye? No, uji ndio mwanzo. Nafikiri sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho na TBS katika
tumesha pass report, tushapata report ya Conflex. Kwa hiyo Conflex, kampuni ya kwanza ya Tanzania kuzalisha Conflex itakuwa ni sisi. Ina maana kwamba tunasubiri tu leseni yetu ili tuanze uzalishaji wa Conflex. Hongereni sana. Asante sana. Kwa hiyo kuna uji na Conflex. Kuna uji na Conflex. Yes. Hongereni. Kuelekea safari ya Mheshimiwa Rais, alikuwa na vision, kwa na ndoto anapoondoka madarakani awe na namba ya mabilionea wapya, sio waliokuwepo au waliokuta. Na safari hii ya uji inaweza kawapeleka kuwa katika orodha ya watu walioingia katika orodha mabilionea wapya. Safari yenu mliota, mlikurupuka, ilikuwaje mpaka mkafika hapa? Personally wewe Ruku. Wow. Asante sana, hiyo swali zuri kwa sababu idea ya kiwanda sikuwepo nayo until baada ya Mheshimiwa Rais wetu kuanza kuzungumzia swala la viwanda. Nikaona kwamba hii ni fursa ambayo ni ukishapata kiongozi mwenye mtazamo kama huu, na kama nchi iko tayari iko tayari kusaidia watu masuala ya uwekezaji na viwanda, nikaona kwamba this is a opportunity. Kwa hiyo moja kwa moja kilichokuja ndani yangu ni kwamba ni kuzalisha, ni kuwa na kiwanda. Kwa hiyo idea kwa kweli ni kurudisha kwa rais wetu, kwa sababu nilikuwa sina idea ya kufungua kiwanda siku moja. Na katika hustling za maisha, maana ili uanze kiwanda kidogo unaweza kuwa na uthubutu wa kufikiri. Kuna mwingine pamoja na rais alichokiongea, lakini akiangalia kiwanda lazima ni kitu kikubwa sana. Hukuogopa uthubutu? Kuogopa ni lazima, kwa sababu kuwa na kiwanda sio kitu kidogo. Na swali la mwisho la kizushi. Kwa nini kama kuita Rugen Daughters? Wow. Sababu ya kwanza, I'm proud Tanzania. Mimi ni Tanzania ambaye najivunia Mtanzania, najivunia wasichana wangu na wasichana watatu, na vile vile ni muumini wa haki za wanawake. Kwa hiyo naamini kwamba siku moja nataka niwaachie watoto wangu urithi ambao ni wa kike, ambao utaendelea miaka 200, miaka 3, kwamba wanawake wanaweza na wanawake wanastahili kuachiwa urithi, na wanaweza kuendesha biashara na wataweza kuendesha familia na vipati Yes, kwa sababu nimeona vitu vingi, kwa sababu sometimes tunakuta familia zetu tunaacha urithi peke yake kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo nikaona kwamba watoto wa kike ambao mara nyingi ndio uti wa mgongo wa familia tunawaacha nyuma, na mimi nikaona kwamba this is a time to raise ile bendera kwamba they are existing. Kwa hiyo tukiwa wazee huko miaka 40 ijayo, tukija siku Rumi atakuwa amekaa watoto. Ndio 3 ndio madirector. Process ni hapa inafanyika ya unga ya uje. Process tutaingia ndani, kukaribisha ndani, ukaone kinachoendelea kinafanyika huko ndani. Let's turn to okay. Kama ambavyo unajua kwa taratibu za kimataifa, international standards, huwezi kuingia kwenye sehemu za process vyakula alafu umeenda na majasho yako, manywele yako utayatumbukiza alafu kaenda kutengeneza vitu ambavyo havifai. Hapa niko na mtaalamu ananibadilisha muonekano ili nikiingia huko ndani nifanane navyo. Naanza na viatu. Hapo tuko vizuri hapa. Hapa napiga zangu koti. Mara nyingi sana napataga makoti yanakuwa makubwa kama madela, lakini hapa niko vizuri.
Chap. Chap. Hii kofia sasa. Hata kama una upala, una nywele, lakini hii kofia ni muhimu sana. Hii hapa sasa kwa ajili ya ukicheki hivi unakuwa kama zombi hivi. Na nicheki hivi. Kacha kacha. Kazi na dawa. Hapa na nao kwa miguu hapa. Okay. Nazi hapo hapa. Sasa hapa ndo naona kwa maana kwamba tuko vizuri kwa ajili ya kazi moja kwa ajili ya kuweza kuanza. Umesanitize mikono, umenawa mikono kwa sabuni, alafu tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kuingia sasa kwenye kiwanda na kujua yaliyomo yama ama namna gani vipi. Kazi na dawa. Humu ndani tulipo ndo wapi humu? Yaani naona kama ukumbi hivi. Humu ni nini hasa kinafanyika? Humu ni chumba cha kupokelea na kuhifadhi malighafi ambazo tunazipokea kutoka sehemu mbalimbali. Okay. Yeah, kuna malighafi ambazo tunazipokea kutoka kwa wakulima direct na kuna ambazo tunazipokea kutoka kwa viwandani. Okay. Yeah. Hapa ndo mzigo unaingilia. Hili ni geti ambapo mzigo unaingilia. Okay. Ukifika kabla hatujaruhusu kuingia ndani, tuna kitengo cha udhibiti ubora, quality control department, ambapo tuna ukagua kulingana na specifications zetu ambazo tumejiwekea. Kama unakidhi specifications zetu, basi tunapokea mzigo, unaingia. Kama haujakidhi, tunaurudisha. Okay. Kwa hiyo kabla hatujaagiza au hatujamwambia mtu alete mzigo, akishatuambia kwamba nina mzigo fulani, sisi tunamwambia sawa, labda una mahindi, lakini sisi mahindi tunapokea yanatakiwa na specification 1, 2. Yes. Hapa tunapokea mahindi nini na nini na nini? Tunapokea unga wa mahindi. Unga wa mahindi. Tunapokea unga wa ngano ambapo tunachukua ngano tunaisaga. Okay. Tunapokea soya. Okay. Ambayo tunachukua tunasaga. Okay. Lakini pia tunapokea sukari, tunapokea maziwa kulingana na bidhaa yetu ya uji. Lakini pia tuna bidhaa nyingine ya cornflakes ambayo tunatumia mahindi ya njano. Kwa hiyo hapa pia tunapokea mahindi ya njano. Tunapokea ulezi, tunapokea kokoa. Okay. Mzigo ukisha qualify ukavuka humu ndani. Stage inayofuata? Stage inayofuata ni uhifadhiji. Tuna uhifadhi kutokana na aina ya mzigo. Hatuchanganyi. Mahindi yanakaa peke yake, soya inakaa peke yake, maziwa yanakaa peke yake. Na lengo ni kwamba kuna vitu ambavyo vina mzio, Kiingereza naita allergy, visije vikachanganyikana vikaleta matatizo kwa mlaji ambaye hatumia au kulingana bidhaa ambayo haina hiyo kitu, ikishachanganyikana vinaweza vikafanya wataalamu wanaita contamination. Okay. Na sasa mfano process inataka ianze. Kama mzigo umekubalika, sasa tunataka kutengeneza uji. Process ya kwanza tunachukua malighafi ilipo. Kuna sehemu ya upimaji au uzito wake. Unapima uzito kwa sababu tunatengeneza kila kitu kwa specifications maalum, yes, na formula maalum. Kwa hiyo hapo tunapima uzito na kulingana na ile formula tuliyotengeneza. Kwa hiyo tunapima hapo, na kila aina ya malighafi tunayoitumia ina chombo chake cha kupimia. Sio hichi tuchanganye. Lengo ni lile lile kwamba tunaogopa kufanya hizo contaminations za vitu vyenye mzio allergy. Kwa hiyo hapo kaka anapima, kama hapo ni unga wa mahindi, utaona unapimwa kwenye chombo chake na vina rangi tofauti tofauti. Yani hata kama mtu anayepima hajui kusoma, ikitokea rangi inamuonyesha kwamba hichi ni cha kitu fulani. Tayari tumeshawaambia na kuna sehemu tumebandika kuelekeza. Kwa hiyo huyu naye akishapima uzito anatoa ripoti yake kwamba ana sehemu ambapo anaweka rekodi yake, anajaza, na baada ya siku uzalishaji ukikamilika anakabidhisha kwa kiongozi wake, anaona kwamba amepima kiasi gani, ametoa kiasi gani. Kwa hiyo hapo anapima, akimaliza kupima atapima na malighafi nyingine, aina nyingine, atachukua zote
zitapelekwa kwenye kuchanganywa. Okay. Yes. Kwa kutoka hapa inaenda kwenye kuchanganywa. Ndio inaenda kwenye kuchanganywa. Okay. Lakini kwa kawaida hata kabla mzigo haujaanza kuchanganywa, pia kitengo cha quality control lazima wachukue sample, wakapime, wakajiridhishe tena. Wakiona kama ina shida yoyote, hata kama tayari mzigo tumeupotea au changanywa, tunaweka pembeni, tunaangalia kama kuna ambao mzuri, tunaendelea na huu, tunautoa, tuna reject. No. Hongereni sana. Asante. Naonekana mko makini sana. Yeah, kwa maana mpango toka hapo kwenda kwenye process huku pia wamekuwa wamejiridhisha mara nyingi sana. Hichi ni chakula na unajua chakula ukifanya uzembe unaua watu. Sasa sera au policy ya kampuni yetu, cha kwanza usalama wa chakula. Yaani hiyo food is our first priority. Yeah. Hongereni sana. Asante. Ikishatoka hapa inaingia kwenye kuchanganywa. Tuna mashine hapo inaitwa mixer ambayo inahusika na kuchanganya. M2 Kwa hiyo baada ya mzigo kutoka kupimwa, unaletwa hapa kwenye hii mashine, inafanya kazi ya kuchanganya. Okay. Inachanganya kama kwa muda wa dakika 3. Dakika tatu. Ikimaliza inaingia kwenye hii mashine ambayo inatumika kama njia kisafirishi. Hii hapa ni mixture. Hii mixture. Yaani inachanganya unga wa aina zote kwa sababu kwa bidhaa yetu ya A+ uji tayari inatumia malighafi ya unga wa mahindi, unga wa soya, unga wa ngano. Kwa hiyo vyote vinaletwa, vinapikwa hapa, vinachanganywa. Kwa hiyo hii tumeita feeder, ni kwamba inalisha jiko hapa. Kwa unga ule mchanganyiko unapokuwa umejaa kwenye feeder ili kuingia kwenye hili jiko letu sasa kwenda kupika, unapitia hapa kwenye hii feeder. Na tunaliita jiko, ila hii mashine inaitwa extruder. Inapika kwa mgandamizo mkubwa na joto kubwa. Yaani ndo style yake ya kupika, kwamba inakandamizwa kwa joto kubwa na pressure kubwa ndo inatoa bidhaa. Kwa hiyo inavyopikwa hapa kitu hakikai hata ndani ya dakika moja. Yaani kikiingia pale ni kama sekunde chache tu papo inatoka Lakini ndio vinavyotoka hapa vinakuwa katika mfumo. Tuliingiza unga, vinatoka kama vimbegu hivi kama vikalanga, lakini unaweza ukaweka kwa shape yoyote ambayo unaitaka wewe. Kama ambavyo vinaonekana hapa vinavyotoka. Ikishatoka hapa inaingia hapa. Ikitoka hapa inaingia hapa. Kwa hiyo chini ya aina kingine ya kisafirishi kinatumia kubeba mzigo wetu unaotoka hapa kwenda kwenye mashine ya ukaushaji. Inapita hapa. Ili ndo bomba lake, inavutwa. Hichi kisafirishi kinatumia upepo kuvuta kupeleka mzigo kwenye mashine ya kukaushia. Yes. Kwa hiyo inafika kwenye mashine ya kukaushia. Inaingia kwenye mashine ya kukaushia. Hem, tukaione hapa. Kwa hiyo kutoka pale inakuja hapa. Kutoka pale inakuja hapa kukaushwa. Hii ni oven. Hii ni oven inakausha mzigo wetu, inakaa kwa muda fulani kama dakika 40 mpaka saa 1 inakausha. Okay. Mbona hii tumeivuka hapa? Tulikuwa tunaelezea bidhaa ya uji, lakini hapa tuna bidhaa nyingi. Tuna bidhaa ya uji, tuna bidhaa za snacks, tuna bidhaa ya cornflakes. Kwa hiyo hii mashine inaitwa fracking machine. Kazi yake ni kufanya kubonyeza, yani kupress. Yes. Kwa hiyo zinapotoka pale kwenye jiko zinaingia kwenye fracking machine kwa ajili ya kubonyezwa kabla zijaingia kwenye kukaushwa kwenye mashine ya kukausha. Kwa unga ubonyezwe. Unga ubonyezwe. Ndio maana ukaja hapa. Unakuja moja kwa moja kwenye kukausha. Hapa inakaa kama dakika 45 mpaka lisali moja. Okay. Baada hapo process inaendelea. Baada hapa process inaendelea. Sasa kwa sababu nimesema tuna bidhaa nyingi, hii ni line nzima ya bidhaa zote. Okay. Yes. Kwa ukishatoka hapo umekaushwa, ila utapelekwa mpaka oven ya mwisho. Tena tuna oven, kuna mashine, utaenda utakaushwa kidogo, alafu utaenda kwenye hatua nyingine ya kusagwa. Okay. Yeah.
kila kitu ni automatic. Hakuna sehemu, umeona tangu tumetoka kule, hakuna sehemu ambapo unashika. Hauna sehemu ambapo mtu unashika. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu anakuwepo na control mashine, labda anabonyeza basi yenyewe inavuta mzigo. Inavuta yenyewe. Inavuta yenyewe. Okay. Yeah. Mpaka inafika hapa mwisho sasa. Mpaka inafika mwisho. Sasa ikitoka mwisho, kwa sababu inakuwa na joto kubwa sana, kinachotokea hapa inabidi ipozwe. Okay. Kabla haijaenda kupakiwa. Kwa hiyo hapo utaona kuna hii kama feni. Kama feni. Unaona kuna feni zipo 1, 2, 3, 4. Kwa mzigo unapotoka hapo unafika unapozwa kwanza. Unakwenda hivi. Unakwenda. Okay. Yeah. Inamaanisha kama Mtanzania ana wazo ambao ni solution kwa jamii ya mzunguko. Kote tulipotoka huko ni baada tu kuangalia mkalichakata likawa katika mfumo wa vimbegu. Yeah. Kwa hiyo sasa vikitoka hapa umeshapoozwa, vile vimbegu sasa vimepoozwa. Vinaenda kwenye kusagwa ili tupate unga wa uji. Nasagia? Tuna mashine yetu ya kusaga. Kwa hiyo unga ukiwa hauna sukari, hauna maziwa, unakuja hapa. Unakuja hapa. Sasa tunaongezea sukari na maziwa. Kwa sababu tunasema ni uji ambao unaweza kutumia sehemu yoyote. Tunaamini mtu akiwa safarini hawezi kuwa na sukari. Mtu mgonjwa hospitalini sukari. Labda mwanafunzi darasani umfungashie unga, umfungashie sukari, umfungashie maziwa. Inakuwa ni kitu ambacho ni mzigo mzito kwake. Kwa hiyo tunamchanganyia maziwa, tunamchanganyia sukari kwenye hii mashine. Tukitoka hapa unaenda kupakiwa, unaingizwa kwenye chumba kwa kusubiria mauzo. Hapa inakorogwa. Inawekwa mzigo, unaweka kwa vipimo maalum, inachanganywa, kimaliza unatolewa kwa ajili ya packaging. Yes. Kutoka kwenye packaging ni mtaani. Ni mtaani. Bwana, hapa tumeshuhudia namna ambavyo uji umekuwa ukitengenezwa. Huu ni unga unaotengenezwa kwa ajili ya instant uji. Yaani uji wa kunywa hapo hapo. Mchakato umeanza mpaka tulipofika kwenye mixer, utoka kwenye packaging. Mtaani ukifika, achana mambo kununua sukari robo, sijui maziwa kilo 1, sijui unga kilo 2. Nunua uji uliokuwa tayari kabisa. Unga zako kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kina baba na kina mama. Na kwa jinsi ulivyokuwa na afya huu uji, ulivyokuwa na virutubisho, unawafaa sana watu wanaofanya diet, unawafaa sana watoto chini ya umri wa miaka 5, lakini pia unawafaa sana akina mama wajawazito na waliojifungua. Made in Tanzania, tuko kikwetu kwetu. Opportunity ikikutana na mtu aliyejiandaa, lazima afanyike mambo makubwa. Rumen Daughters ni watu waliofanikiwa kupitia TechnoServe. Hawa ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya kazi na wajasiriamali wa kilimo kwa kuwaunganisha na masoko, taasisi za fedha, kuwapatia utaalamu madhubuti ili kazi iweze kwenda kupitia mradi wao unaitwa Alliance for Inclusive for Nutrition and Food Processing. Hapa wakishirikiana na USAID pamoja na Partners in Food Solutions katika kuwasaidia wasindikaji kuzalisha chakula bora, chenye virutubisho, salama na chenye bei rahisi ili kuwafikia walengwa ambao wengi wao ni wenye matatizo ya udumavu na utapiamlo. Napandisha hapa juu. Bwana vipi? Safi, mambo. Kwa habari ya kazi? Salama kabisa. Majina yako ni nani hasa? Mimi naitwa Nyangwakwa Sylvester Ndili. Ndio. Okay. Ninyi nasikia ndio kati watu ambao wamewezesha mpaka hapa tulipofika. Kiwango pia kaonekana kiko namna hii hapa. Ni kweli kwa namna moja na nyingine ni kweli ama vipi? Kwa maana ukiangalia statistics za survey ambayo ilifanywa na TNNS, Tanzania National Nutritional Survey, inaonyesha kwamba 34 kama 0.7 hivi ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wana shida ya udumavu, stunting na malnutrition. TechnoServe kazi yetu ni kusapoti hawa wazalishaji hasa wa vyakula, na miradi yetu sasa hivi imejikita zaidi ambavyo ni nutritious na wanaoongeza virutubishi, kwa maana kwamba tunapenda wale wenye uhitaji waweze kupata chakula ambacho ni nutritious, lakini pia msindikaji aweze naye kufurahia na kupata faida kutokana na biashara anayoifanya. Lakini huku nyuma utaona kuna wakulima. Huyu ni center, ni kitovu ambacho anakuwa ni soko tena la wakulima, lakini pia anazalisha chakula ambacho kinahitajika kwenda kwa walaji ambao
wanahitaji. Ndio. Hongereni sana. Tunashukuru sana. Bwana, ukiwa Mtanzania ambaye una wazo ambalo unajua ni suluhu katika jamii yetu lenye swala la lishe, TechnoServe. Unataka kujua zaidi kutokana na TechnoServe? Made in Tanzania kama kawaida tunakuambia na kuhabarisha mambo yanayohusiana na Tanzania na ya kikwetu kwetu kwa namna yetu. Made in Tanzania, salute. Tunahitaji watu kama hawa wazidi kuwa wengi ili tuweze kutengeneza taifa la mabilionea wakubwa. Unachohitaji ni sapoti kubwa sana kutoka kwako. Unachotakiwa ukifanya ni kununua bidhaa kutoka kwao kwa bei rahisi sana, shilingi 3,000 tu. Humo unakutana virutubisho vingi kama 17. Cha kufanya, kama unahitaji mzigo, wapigie simu 0754000444. Toa sapoti, nunua bidhaa za Tanzania. This is Made in Tanzania.